hizo, kwa nini nimetupwa? Wakati mwingine unasema nina mikosi, wakati mwingine unasema nilala, kwa nini nimetupwa? Lakini leo nimeleta jibu kamili kwa ajili yako, ya kwamba umeoni Bwana amehusu utupwe, iliunganishwe, iliunganishwe, iliunganishwe. Kuna watu wasingekupwa kwenye nyumba ya kupanga, wasingemiliki nyumba zao. Kuna watu wasingetupwa kwenye wachumba wasioeleweka, wasingekuwa na ndoa zaoeleweka. Kuna watu wasingetupwa kwenye chao waliokuwa nao, wasingeunganishwa. Biblia yangu inasema alikuwepo mtu mmoja, huyo alikuwa nabii, naye aliitwa Elisha. Sema Elisha. Biblia inasema Elisha, Elisha akafa. Na baada ya kufa, Biblia inasema mwaka mmoja baadaye, Jumapili nilikuwa nafundisha kanisani, nikawaeleza watu ya kwamba mtumishi wa Bwana anaweza kufa, lakini agano aliyofanya na Bwana haiwezi kufa. Mtu wa Mungu anaweza kufa, lakini upako ya Bwana juu yake haiwezi kufa. Nataka nikutabiri usiku wa leo, nasikia kumtabiri ya mtu mmoja usiku wa leo, huwezi kupoteza muda kwenye mkesha. Lazima kitoke mahali hapa, lazima kitoke mahali hapa, ushuhudie mabadiliko ndani ya maisha yako. Nasema mabadiliko ndani ya maisha yako, narudia tena mabadiliko. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema Elisha akafa. Baada ya mwaka moja, ikatokea katika mji mtu mwingine naye akafa. Walipokuwa wanabeba huyo mtu kwenda kumzika, wanamchukua kwenda kumzika, lakini walipokaribia makaburini, ghafla wakaona kikosi. Sema kikosi. Wakaona kikosi ya Mamoabu wanawafuata. Walipoona kikosi, wakaanza kusemezana, huyu atakupotezea muda, huyu ameshakufa, ana chochote tena? Kwa nini tumng'ang'anie sisi tufe? Baa tumtupe tu, ana pesa tena, amefukuzwa kazi, ana ndoa tena, tumkung'ang'anie kwa nini? Baa tumtupe tu. Acha nikuambie, adui zako wanafikiria kwamba pale wanapokutupa unaenda kupoteza, kumbe pale wanapokutupa wanakuunganisha na muujiza wako, wanakuunganisha na muujiza wako, wanakuunganisha na muujiza wako. Walijua wakimtupa Yusufu ndoto zake zitakwisha, kumbe Yusufu alipotupwa aliunganishwa na muujiza. Sema usiku wa leo, sema usiku wa leo, ninaunganishwa, ninaunganishwa, ninaunganishwa na muujiza wako. Sema tena usiku wa leo, ninaunganishwa na muujiza wako. Sema tena usiku wa leo, ninaunganishwa na muujiza wako. Acha nikupe ushuhuda. Bwana kanituma kwenye nchi, sikujua mtu yeyote.